12 jua likianza kugusa mlima na mimi naingia kwenda kutega. Ili saa moja saa 2 nitatoka. Unaweza kufika kule samaki ni nyingi, tutatokaje nje watu wote watatu? Sitakuwa mziki huo. Sasa hata ngeenda mmoja tungekuwa vizuri zaidi. Kwa sababu sasa kuna hali ya upepo. Angalia kasimu nasije kakaota mingoka katui. Ndio mambo yote hiyo. Huyo ameogopa tu. Wawili hapo mnakaa hapo. Sasa mkali.
naenda ndani. Sasa hii simu siwezi nikaachilia. Haya kwa hiyo hayo kitaweza ikatoka. Hapa Kiherehere nimeenda na simu ajibu.
Wewe. Jaribu usiku. Samaki leo mchana yani umekuwa kisema. Bado mingi sana eti. Basi wewe ni mwamba wewe. Kuna samaki itokeze hapo. Bana. Ngoja weka mabobo kama mimi. Usiku nitaipiga sana hii. Yaani usiku himo kabisa. Leo nitaipiga sana usiku. Unaona jana ile nilipopiga jana usiku. Jana nilipiga sana. Sasa mimi nataka unajua leo nifanyeje? Yaani kesho alfajiri saa 11 kasoro. Nimeshaingia kutega. Mimi sasa hivi nafika pale naenda kuchambua samaki, unajua kuna nitapata tu nguvu pale nje. Hapo unapata chakula. Ngoja nipishe kidogo hapo. Ya unyama mwingi. Hapo uhakika. Robo mgogoro. Hakuna mtu, yani ukijaza ndio sawa. Wewe bingo. Ndio fursa. Ndio mwisho. Ndio mwisho. Naona ingia ndani. Kumbe huyo naye ameletwa na huyu. Kuna raha, lakini ukiingia hapa ndani unajua kuna raha hapa ndani. Ukiingia hapa kwa maji. Yay!
mashua. Kwa mashua. Mambo manyavu. Zikisema zinaninusa na mimi nazinusa kweli. Unaona zinusa kweli? Kweli, uhakika. Kaja mpaka ndo samba na. Jana. Ile jana samaki ilitembea. Sasa Barnaba alikuwa anajikosha. Hapa na ile msenge Barnaba. Alitoka alipitia. Hapa tumemwambia tutafute boti hapa tuwapeleke wawili anajikosha. Ndio huyu hapo. Kurudi ndio mgogoro kurudi. Hadi kurudi zinaje hapa kwanza. Ni wai maji mafuta. Wai ukumbuko kwepo. Mwisho maji hapa. Basi twende tu.
Pasco. Kimbiza sana yule. Jamaa yule naye nilifanya chifu hapa kidogo finish. Wai na wenzake hapa hapana, yaani yeye hana morali ya kusema wenzangu ni wafate. Niwe nao karibu. Anazingua. Ndio kabla afike hapa atakuwa amechoka kwa hiyo maji. Sasa nikisema kutoka chapo kidogo na mpita. Kwa lakini ukuje ndio pepo na kuje. Baraziki boti pia kwenye mfumo gani? Sasa anazingua mwanangu mpaka anaonyesha madhaifu kwa mgeni. Kenge huyo. Alafu Forodhani. Forodhani. Hena ngambo. Ila mdomoni mzima huyo kenge huyo. Mdomoni mzima. Sema sana kama kilifu. Nguvu hamna. Aliacha tu. Kutolea shati makusudi kaambia, wewe mara na kutolea shati kuonesha show. Aelewaki kipindi. Unaona kabisa ametangulia mbele. Akasema huyu mfanye Anasema utakuja kufa, lazima angetukana hapa nje. Umeshaka kaka na uzoefu hapa. Umeshaka kaka na uzoefu wa mawimbi. Kabisa. Ona alikoteketea Mungu wake upepo umepoa. Nikamwambia utakachokuwa kina moto hicho.
Imbana yangu. Yana kosoka yani mabobo kumbe yako hapo vya hiyo. Yana nini haya? Yana nani? Godi. Bambu. Natoka kwenye mahoma mabobo yapo Kanaria. Wewe unakoa hapo? Au unaenda kule? Unaenda kule. Kutega karibu hapo. Baadaye unakuja kutega karibuni. Ndio alfajiri kabisa saa 11. Hivi saa 12 jua likianza kuita mlima na mimi naingia kwenda kutega. Hivi saa moja saa 2 nitatoka. Ndomo tumebonda. Wewe pale. Ndio mama. Umesikia? Na maana fursa ya kazi kitokea mtu asifanyie kosa. Barnaba hela ina moto hiyo.
Unaona ameshawacha. Asikurudi kwenye mfumo. Narudi kwa mwendo wa ukali sana. Data. Vili kesho. Kwa mbili nikatege mapema sana. Kwa nimepanga saa 2:30 ndio niingia kwenye maji. Simba na ikubali tumai itaenda kupigwa matoka. Kwa masifa kweli. Mnapomjua Mwarabu, Figisu anaanza mapema. Yaani Simba angetaka kupita angepiga goli hata 3 hapa. Au 2 tu bila. Hiyo mbona ingekuwa imeisha. Na damu hiyo. Ile imechinjiwa kafara. Ngoja hicho atakachokipewa kimewekewa ubani. Hajachaka na kuchage. Hajachanga. Kwa unachokiona na kukimbilia. Afya iruhusu afu nakimbilia. Kwa sasa wewe unaenda tu na hiyo njia. Sana kanga kule juu. Yaani leo nimeshasahau kabisa kama leo ningeuza mapema kabisa hii samaki. Nipate vile vya soda vingi pale ndani. Manini wamekuloga. Nakula supu ya samaki. Lebonda leo. Nusu ndoo. Nitoe nusu ndoo nimebonda. Boti mbona ya passport ilikuwa inatembea? Sasa tumetoka tupate. Wewe ilishindika na nini?
Kwani mimi nimezungumzia mvu? Wewe nimeja kuelewa. Kwa sababu nikwambia kitu. Ipo siku nakwambia Dennis twende. Kesho kwanza nikupeleke kule ndani. Wapi? Kwani mimi nilikuwa nimetega wapi? Umetega hapo nje. Mimi ndio nilikuwa niko mbali wote. Mimi unatega hapo nje hapo. Yaani huyu wewe unatega hapo na usiende hapo. Wewe ulikuwa umetega hapa na njoka mnafanana hapo. Wewe ulikuwa umetega wapi na njoka? Njoka wewe. Mimi Tomasa ni huyu Anto na huyu Musa huyu. Walikuwa nyuma yangu. Mimi nilikuwa ndani kabisa. Hapo ndani kabisa. Sasa ngoja kesho. Yaani mimi ninapomalizia ninaona hapo na basi acha basi. Kuna shida. Bwana basi ni ya kuvutia mu ni ya kijani hayo. Ile nyeupe ya kijani ile maliza. Wewe nataka nikaoge nikale sigara mimi. Haya nipe basi huyo mwanamke. Na sehemu nilienda nikakuta watu wanavua samaki wanabishaga familia yetu. Alafu maneno gani hayo? Au cheusi hicho kuna maji yangu. No, anavyokufanya gebe ni wasenge. Sasa unataka nini? Umepata shilingi ngapi ya kwako? Kuna malezi ya baba na mama, mbona unapugayuka? Asikuelewi kenge. Yes.